ilikuwa ni jambo ambalo unaweza kusema lilikuwa litarajiwi, kwani Marekani ilikuwa imetoa kama wiki mbili za kufanya maamuzi, lakini tuliona mashambulizi ya kushtukizia ambayo lilifanywa. Nadhani ilikuwa ni swala la kimkakati ili wasije wakajulikana kwamba wanaenda kufanya shambulizi, lakini maana yake ni kwamba sasa tunaona mazungumzo ama yale majadiliano ya masuala ya nuclear yatakuwa yamekwisha kabisa, kwani mazungumzo tuliona yalikuwa yafanyike, lakini naona sasa diplomasia itakuwa imewekwa kando. Mende, kwa upande wako unafikiri vitisho vya Marekani vina athari kiasi gani kwa utawala wa Iran? Bila shaka ukiangalia taifa la Marekani ambalo lina nguvu kwenye masuala ya kivita na kimbinu, itakuwa kusema kweli ni tishio, lakini tunaona taifa la Iran sio kwamba pia hawana nguvu, lakini pia ukiangalia kimkakati na inaitwa geostrategically ni swala ambalo litakuwa la kuangalia kwa ukaribu, kwani kimkakati Marekani wanamhitaji sana Israel katika ule ukanda wa Middle East, lakini tunaona kwamba ukiangalia hizi nchi mbili zimekuwa katika vita baridi kwa muda mrefu, na tunaona kwamba taifa la Israel lilikuwa linataka sana Marekani iingilie katika swala hili la vita baina ya Israel na Iran. Abdi, wa Iran walitarajia kutakuwa na mashambulizi kutoka Marekani. Kwa mujibu wa duru za kiusalama na za kijeshi za Iran, wa Iran walitarajia kwamba Marekani itachukua hatua ya kushambulia vituo vya kijeshi vya Iran, na sababu ni kwamba kuna taarifa kwamba Iran imechukua hatua kadhaa za kuhamisha vitu mbalimbali muhimu vya nyuklia katika maeneo hayo matatu katika kipindi hiki cha karibu siku 3 zilizopita, ikimaanisha kwamba kulikuwa tayari na hofu hiyo kwamba pamoja na kwamba Rais Donald Trump wa Marekani alitangaza kwamba angetumia muda wa kipindi cha majuma mawili kutathmini kama aishambulie au atoe amri ya kushambuliwa kwa kijeshi Iran au la, lakini wa Iran inaonekana kwamba hawakuchukulia kauli yake hiyo kwamba kuwa ina uzito, kikumbuka kwamba alikuwa tayari ametaka kuendeleza mazungumzo na Iran katika kipindi cha siku 2 kabla ya Israel kuchukua hatua ya kuishambulia kijeshi Iran, na katika swala hilo alikuja katangaza baadaye mwenyewe kwamba alikuwa ametoa taarifa na Israel kwa kabla ya kufanya shambulio. Kwa hivyo wa Iran hawakulipa uzito tamko lake na kusema kwamba uamuzi wa kuishambulia au kutoshambulia angeuchukua ndani ya kipindi cha wiki 2. Abdi Fatah, mtu atajiuliza nyuklia ya Iran ina hatari kiasi gani kwa dunia kiasi kwamba imekuwa ikidhibitiwa Iran kuendelea kutengeneza ama kuendelea kurutubisha nyuklia yake, iwapo Iran wenyewe imekuwa ikisema kwamba wao wanatengeneza kwa ajili ya manufaa yao na matumizi mazuri? Inavyoonekana zaidi ni suala la kisiasa, kwa sababu Iran, kumbuka kuwa ni miongoni mwa nchi zilizotia saini ule mkataba au makubaliano ya nyuklia yanayojulikana kwa kifupi kama NPT, na ni mwanachama wa shirika la Umoja wa Mataifa la nishati ya atomiki IAEA, na kwa muda mrefu shughuli za nyuklia za Iran zimekuwa zikisimamiwa na kukaguliwa na wataalamu wa shirika hilo. Wakati huo inajulikana kwamba hiyo ni haki ya kila nchi mwanachama kurutubisha madini ya urani kwa malengo ya amani, angalau kwa kiwango cha 3.5%, na hilo ndilo jambo ambalo Iran inadai kwamba imekuwa ikipigania muda wote, kwamba maadamu ni nchi mwanachama wa NPT itumie haki hiyo na si kufuata matakwa ya madola magharibi ambayo yanataka Iran isiwe kabisa na mpango wa nyuklia wa kurutubisha madini ya urani, na badala yake itegemee au iwe na utegemezi wa kuweza kunufaika na nishati ya nyuklia kwa malengo ya amani kwa kutegemea zaidi madola magharibi, ambapo inaamini kwamba ikiwa katika nafasi hiyo itakuwa mara zote ikiwa mashinikizo ya kisiasa juu ya masuala mbalimbali ili kuweza kufaidika na nishati hiyo. La msingi hasa ndilo hilo, ingawa nchi za magharibi zinasema baadhi ya nchi ambazo ni wanachama wa NPT, kwa mfano tu kama Australia au Canada, Japan, zinatumia haki hiyo ya kurutubisha madini ya urani, lakini zinasema kwamba ikiwa haki hiyo itatumiwa na Iran, kwa kuwa Iran inaonekana kwamba haina uhusiano mzuri na madola magharibi, hasa Marekani na mshirika wake mkuu katika eneo la Mashariki ya Kati, Israel, ikiwa na uwezo huo inaweza wakati wote katumia fursa hiyo kwa ajili ya kuunda silaha za nyuklia na kuhatarisha usalama wa Israel. Iran imesema kwamba haitofanya mazungumzo na Marekani baada ya mashambulizi haya makali kabisa. Unadhani kwa jicho lako la kitafiti nini haswa kitakachofuata? Minde, nadhani tutaona mapigano yataendelea kwa muda kwa makisio yangu naona kwamba inaweza kuendelea kati labda wiki 2 hadi wiki 3, ukiangalia kwamba hata baada ya Marekani kurusha zile silaha zao na kupata zile nuclear
sites, tunaona kwamba Iran nao wamejibu mapigo na kutuma zile missile zake kwenda Israel. Kwa hiyo mimi ninavyoona kutakuwa kuna majibizano ya kivita baina hizi nchi mbili au tatu kabla waje kwenye meza ya mazungumzo. Hebu tuambie sasa, Abdi Fattah, umekuwa ukifuatilia na kuona kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Nini haswa mpango wa Iran baada ya sehemu zake muhimu za nyuklia kuvamiwa? Mpaka sasa kumekuwa na kauli mbalimbali zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa wakiwemo wabunge wa Iran na hata baadhi ya maafisa wa kijeshi na wataalamu mbalimbali wa masuala ya nyuklia. Kwa mfano, tayari bunge la Iran limeidhinisha msimamo wa Iran kuchukua hatua ya kufunga mlango bahari wa Hormuz, ambayo ni njia muhimu zaidi duniani inayotumiwa na meli mbalimbali zinazosafirisha mafuta kutoka katika eneo mbalimbali ya dunia, hasa kuelekea katika ulimwengu wa magharibi. Huo uamuzi ni uamuzi ambao ili kuweza kutekelezwa kivitendo ni lazima uidhinishwe na Baraza la Usalama wa Taifa la Iran, na hilo ni jambo ambalo linasubiriwa kuona kwamba je, litachukuliwa hatua hiyo au la. Kumekuwa pia na kauli mbalimbali za mashinikizo ya kutaka serikali ya Iran ichukue hatua ya kujitoa katika mkataba wa NPT, na kwa kufanya hivyo ni kwamba Iran itaweza sasa kuendesha shughuli zake za nyuklia kwa kificho na kutokuwa tena chini ya uangalizi na usimamizi wa shirika la IAEA. Lakini inavyoonekana huenda uamuzi huo kuchukuliwa kivitendo. Mapigano yataendelea kwa muda, kwa makisio yangu naona kwamba yanaweza kuendelea kati labda wiki mbili hadi wiki tatu, ukiangalia kwamba hata baada ya Marekani kurusha zile silaha zao na kupata zile nuclear sites, tunaona kwamba Iran nao wamejibu mapigo na kutuma zile missile zake kwenda Israel. Kwa hiyo mimi ninavyoona kutakuwa kuna majibizano ya kivita baina hizi nchi mbili au tatu kabla waje kwenye meza ya mazungumzo. Hebu tuambie sasa, Abdi Fattah, umekuwa ukifuatilia na kuona kile ambacho kinaendelea kwa sasa. Nini haswa mpango wa Iran baada ya sehemu zake muhimu za nyuklia kuvamiwa? Mpaka sasa kumekuwa na kauli mbalimbali zinazotolewa na baadhi ya wanasiasa wakiwemo wabunge wa Iran na hata baadhi ya maafisa wa kijeshi na wataalamu mbalimbali wa masuala ya nyuklia. Kwa mfano, tayari bunge la Iran limeidhinisha msimamo wa Iran kuchukua hatua ya kufunga mlango bahari wa Hormuz, ambayo ni njia muhimu zaidi duniani inayotumiwa na meli mbalimbali zinazosafirisha mafuta kutoka katika eneo mbalimbali ya dunia, hasa kuelekea katika ulimwengu wa magharibi. Huo uamuzi ni uamuzi ambao ili kuweza kutekelezwa kivitendo ni lazima uidhinishwe na Baraza la Usalama wa Taifa la Iran, na hilo ni jambo ambalo linasubiriwa kuona kwamba je, litachukuliwa hatua hiyo au la. Kumekuwa pia na kauli mbalimbali za mashinikizo ya kutaka serikali ya Iran ichukue hatua ya kujitoa katika mkataba wa NPT, na kwa kufanya hivyo ni kwamba Iran itaweza sasa kuendesha shughuli zake za nyuklia kwa kificho na kutokuwa tena chini ya uangalizi na usimamizi wa shirika la IAEA. Lakini inavyoonekana huenda uamuzi huo kuchukuliwa kivitendo utachukua muda, halitakuwa ni suala la kukurupuka.